tellement place aux alliés, gloire au Seigneur. Si mama kwenye kwa utukufu kwa Mungu. Bien aimé, ndugu mpendwa, lundi, siku ya kwanza, tubandi 12e chapitre. Tunaanza kipindi ya 12. Semaine hoy, na hii juma tuza kumulisa quelques secrets pour vaincre l'esprit ya stérilité. Tuko na kuonesha siri chache ili kwamba upate kushinda pepo ya utasa. Tulubaki que c'est la volonté de Dieu. Tulisema ya kwamba ni mapenzi ya Mungu. Yo bota. Ndo uzai wewe. Biblia lobi, soyez fécond. Biblia nasema za bomi multiplié pe boton disa mokili. Na muongezeke na mujaze dunia. Cela veut dire kobota c'est un ordre et sa obligation. Yani kuzaa ni shurti. Et Bible zoloba. Na Biblia inasema boba kozala na mboka na bilaka. Ni wale ambao watakuwa ndani ya mji wa ahadi. Mose komba kozala te. Mke tasa hata kuwa toya kosopazemi. Wala wa kutoa mimba. Et bien aimé dans le Seigneur. Na ndugu mpendwa katika Bwana. Yango tokomi metena na ba secret. Ndio maana tumefika sasa wakati ya masiri. Kuvaincre stérilité na forme na ngonyoso. Kushinda utasa muhali yake yote. Stérilité ya fruit de tes entrailles. Utasa wa mazao ya tumbo yako. Le fruit ya maboko misala maboko na yo. Matunda ya kazi za mikono yako. Pensée. Hata matunda ya mawazo yako. Cela veut dire stérilité na lulenge na ngonyoso. Yani utasa munamna yake yote. Et bien aimé dans le Seigneur. Na ndugu mpendwa katika Bwana. Leo tukomi na 11e point. Leo tumefika nuta 11. Tukutushe 11e, 12e tusambili. Tutagusia nukta ya 11 na 12 tunaomba. Elobi toko kulotire. Na kesho tunafunga. Eske toko fungu la Biblia s'il vous plaît. Je tunaweza fungua Biblia tafadhali. De Corinthiens chapitre 4 16 verset. Wa Korinto wa pili mstari wa 4. De Corinthiens chapitre 4 les 16e verset nous lisons au nom de Jésus. Amen. C'est pourquoi nous ne perdons pas courage. Et même si notre homme extérieur s'est détruit, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour. Kwa sababu hiyo hatufi moyo. Na hata kama maumbile yetu ya je yataoza, lakini kwa ndani tutafanywa wapya siku kwa siku. Tangu baso vanda wakati wako nakaa teknike tike la biso makumi. Watu wa ufundi watuachie maandiko. Tangu basela nzamu bazo kita eske boko bete la Yesu. Wakati watumishi wa Mungu wako na shuko neja pigia Yesu makofi. Nzambi ya pambu la bino. Mungu wa bariki. E bien aimé dans le Seigneur. Na ndugu mpenda katika Bwana. Tangu zo combattre la sterilite na forme na ngonyosu. Wakati uko napiganisha utasa muhali yake yote. Stérilité des fruits de tes entrailles. Utasa ya uzao wa tumbo lako. Les fruits de tes mains. Matunda ya mikono yako. Cela veut dire stérilité na ndenge na ngonyoso tangu uzo combattre. Yani wakati uko napiganisha utasa kwa namna yake yote. Uzolu ka solisho ipana nzambe. Uko natafuta sururisho kutoka kwa Mungu. 12e secret. Nukta ya 11. 12e secret. Nukta ya 12. Siri ya 12. Siri ya 12. Il faut kuevite otobenga ka découragement. Inaomba upate usinge kukata moyo, usinge funjika moyo. Bundisa découragement. Upate kupiganisha kuvunjika moyo. Biblia lobi. Biblia nasema. C'est pourquoi. Ndio maana. Nous ne perdons pas courage. Hatuvunjiki moyo. Même si l'extérieur est baby. Hata kama inje yetu inaharibika. Menakati. Lakini ndani. To perdre courage te. Tusinge vunjika moyo. Pourquoi? Kwa nini? Soko perdre courage. Ukavunjika moyo. O perdre déjà bataille. Umeshindwa tayari. Na bitumba ya sterilité. Muvita ya utasa. Ko perdre courage te. Usivunjike moyo. Bien aimé. Ndugu mpendwa. Garde courage. Uendelea kuwa na bidii. Garde courage. Endelea kuwa na bidii. Garde courage. Pourquoi na lobi bongo? Kwa nini nasema hivyo? Gardez toujours courage. Usivunjike moyo. Sois courageux. Uwe na bidii. Gardez espoir.
upate kuwa na tumaini ezala na confiance na Nzambe na uwe na utumaini kwa Mungu Nzambe oyo devant lequel rien n'est impossible huyu Mungu ambaye mbele yake hakuna kinachoshindikana esoki na yebi ke Nzambe pana ye rien n'est impossible na kama mimi najua kwamba kwa Mungu wangu hakuna kile kinashindikanaka na ko perdre espoir sita futika moyo na ko garder confiance pa Nzambe na tumaini atu Mungu et jamais kozala décourager na sita vunjika moyo Parfois les combats, parfois les oppressions, ya vie etinda kamutu na découragement. Kuna mara nyingi mashambulizi ya maisha inafanyaka kwamba mtu avunjike moyo. Olobi na essayer plusieurs fois mais ça ne marche pas. Yani nilipima pima siku za mingi lakini haviendeki. J'ai beaucoup espéré mais ça n'a pas marché. Nilitumaini lakini havikuendelea. Et batu ebele sin baza penza enseignete bakoma kana niveau moko moni ba perdre courage na wengine kama hawafundishwi wanavunjika kama moyo bien aimé dans le seigneur ndugu pendo katika bwana pour vaincre la stérilité ili ushinde utasa pour rapporter la victoire ili upate ushindi jamais ko perdre courage usinge vunjika moyo garder espoir kuwa na tumaini zala na confiance na Nzambe kuwa na tumaini kwa Mungu Nzambe yepana yeye ya Uyu Mungu ambaye mbele yake hata ba medecin ba lobby c'est impossible. Hata wanganga wanasema haiwezekani. Sokie na lobby likambo ya sukate. Kama haya sema neno ya mwisho. Yeba ete epana Nzambe tout est possible. Juu ya kwamba mbele ya Mungu yote yawezekana. Oyeza impossible pa miso na batu epana Nzambe zala ka possible. Yale ambayo haiwezekani mbele ya watu kwa Mungu yawezekana. Tika na biso quelque chose avant d'avancer. Acha nikwambie kitu fulani mbele niendelee. Tu peux prier. Unaweza omba. Nzambe a répondre instantanément. Na Mungu anajibu pale pale. Osambeli lelo. Unaomba leo? Nzambe a répondre na poko. Na Mungu anajibu magharibi. Mimi ndenge tosambela kao. Hata vile tunaombaka hapa. Ezala mtu azobi mawa. Kuna yule ambaye anatoka hapa. Nzambe yanolie kaka na butu. Mungu anamjibu hii ile usiku. Mususu Nzambe yanolie na tongo. Mwingine anamjibu asubuhi. Mwana nangama huko abengi ngai. Mtoto wangu mmoja ananiita. Asa musika. Iko mbali. Eloko ya lobby. Yale ambayo amesema en tout cas ça change même façon nanga ya komone na makabu ya Nzambe. Ikabadilisha hata namna yangu ya kuona maneno ya Mungu. Mwana nangai huyo mtoto wangu huyo na lakisi yema kama na Nzambe. Ambaye nimemfundisha maneno ya Mungu. Mais Saint Esprit a mené la dimension ya ku comprendre makabu ya Nzambe ndenge mususu. Lakini Roho Mtakatifu mbeba mungazi ambaye anaelewa mambo ya Mungu mnamna nyingine. Ça fait déjà presque une année mikolebele azali banda Goma. Miaka imepita iko nje ya Goma. Me atinda kamoko na zomi na yeye. Lakini anatumaka moja ya 10 yake. Me atinda ka chiffre moko. Lakini anatumaka nukta moja. Na yebi ke o anande azoka. Na mimi najua ile ndo anapataka. Me eloko ko kamwa lelo. Lakini leo kitu kushangaza. Emsinga papa. Anambia baba. Omoni dime na tindaka. Unajua hiyo moja ya 10 ambayo minatuma. Ezalaka salaire na ngate. Haikuwake malipo yangu. Me. Lakini. Salaire onga na zuaka. Malipo ambayo minapataka. Na sepelaka na ngote. Sifurai yake. Yango na tindaka dime na ngai. Ndomana natumaka moja ya 10 yangu. Par la foi. Kwa imani. Ya salaire onga na zoze la Nzambe kupesa ngai. Ya umalipo ambayo niko na ngojia Mungu anipe. Yango lelo. Ndomana leo. Nzambe na yo. Mungu wako. Matisi salaire nanga kolekana ona zako tinda amepandisha malipo yangu kushinda hata yale ambayo nilikuwa natuma yango ngape na lingine exagere na mimi leo minapenda niongeze tena hoyo na kotinda yale ambayo natuma eza salaire nanga te haiko malipo yangu na bakisi lisusu minaongeza tena pour que Nzambe na yo abakisa lisusu ili kwamba Mungu wako aongeze tena se sous attaque inamaanisha kwamba uko Nzambe la lelo unaweza omba leo Nzambe yanoli kaka lelo. Mungu anajibu leo leo. Oko Nzambe la lelo. Unaweza omba leo. Nzambe yanoli. Mungu anajibu. Omoni resulta na butu. Unaona matokeo usiku. Omoni resulta na tongo. Unaona matokeo asubuhi. C'est Dieu. Ni Mungu tu. Qui agit. Ni Mungu anatenda. Oko Nzambe la pendenge tozo Nzambe la. Unaweza omba gisi tuko naomba hapa. Nzambe agir. Mungu anatenda. Me omoni ango après moi. Lakini unaiona kisha mwezi moja. Après deux mois. Wala kisha miezi mbili. Yanola kio deja. Lakini alikujibu tu. Mais omoni yango après 6 mois. Lakini unaona kisha miezi 6. Yango ange azoloba. Domana malaika iko nasema. Na Zakari. Na Zakaria. Que ta prière. Kwamba maombi yako a été exaucé. Ilijibiliwaka.
Haiko leo ndio umetibiliwa. Zambia yanola ngokala. Mungu alijibu zamani. Melelo. Lakini leo tezoke na kolata zote. Tu inafaa mwili. Cela veut dire tu peux prier aujourd'hui. Yani unaweza omba leo. Et ta prière. Na maombi yako. Après qu'on s'amble. Kisha kuomba omoni resultat. Unaona matokeo. Mais tu peux prier aussi leo. Na unaweza omba pia leo leo. Resultat bimeli après une semaine. Lakini matokeo yanatokea kisha juma moja. Maintenant na période. Na hiyo kipindi. Ya tante na hiyo ya réponse en ya kungojea yale ambayo Mungu atakutendea. Il faut s'opposer na esprit ya découragement. Inaomba upingane na pepo ya kuvunjika moyo. Garde espoir. Kuwa tu na tumaini. Zala na confiance na Nzambe. Kuwa na tumaini kwa Mungu. Mtu amokile akokosa yo. Mtu wa dunia anaweza kudanganya. Nzambe akosa kashame. Mungu hadanganya yake. Mais ceux qui ont mis découragé. Lakini ukavunjika moyo. C'est sous attaque au perdre confiance pas en Nzambe. Inamaanisha kwamba humtumaini tena Mungu. Eko sala makasi omona loboko na ye. Na itakuwa ngufu one mkono wake. Je vous donne un exemple. Mina kupa mfano. Yesu na ba yekoli na ye. Yesu na mitume wake. Baso tambula. Wako na tembea. Jezi amoni zete afigie. Yesu akaona muti wa afigie. Akei pemene na ngopo atu ambuma. Akaenda pemene kili kwamba pate mbegu. E pui amotiri zete wana. Aka lani yo muti. Etango amotiri ango. Na wakati alilani. Zete kauka kite sur place. Iyo muti haikukauka pale pale. Mais Ezra qui déjà frappé. Lakini ilikuwa imepigwa tayari. Na parole ya Jésus. Na maneno ya Yesu. Metangu bakai bazongi. Lakini wakati walienda wakarudi. Teba yeko constante. Mio kakia gundua kwamba. Zete ekauki. Hiyo muti mekauka. Orke maloba Yesu alobaki. Na ume hiyo maneno ambayo Yesu alisema. Esimba ki zete wana. Iligusa hiyo muti. Epiene meda le Seigneur. Na ndugu penda katika Bwana. Na returna bango. Kwa kurudi kwao. Bayeko constante. Wakakia gundua. Liloberata ki zetete. Hiyo maneno haikuswata hiyo muti. C'est sous attaque. Yani. Tu peux prier aujourd'hui. Unaweza omba leo. Nzambe a répondre yo na fin mai. Na Mungu anakujibu mwisho wa mwezi. Na depuis juin. Na mwanzo wa mwezi wa sita. Na fin d'année. Na mwisho wa mwaka. Mususu Nzambe a répondre kaka na butu huyu. Mwingine Mungu anamjibu leo leo. Me nini nalikina loba na nyoso wana. Kwa hiyo nini natafuta sema kwa yote hayo? Garde courage. Kuwa na bidii. Kozala jamais décourager. Usingevunjika moyo. Garde confiance na yeye panza. Tumainia Mungu tu. Oyo Nzambe alobi. Yale Mungu anasema afinira kakokokisa yango. Anaishiaka kuitimiza. E na ligina loba na yo boy. Na mina tasema hivi. Priere na yo. Maombi yako. Eko rate cible te. Haita kuswata. Priere na yo. Maombi yako. Eke ko atendre cible. Inena kufikia male ambapo liituma. Tenge nzete ya figie kauka. Kizi yo muti ya figie li kauka. Yope. Na wewe pia. Sterilite na probleme nyonsu. Utasa mshida yako yote. Oye zako prospere na vina yo. Ambaya iko naendelea maisha yako. Na zela ya priere. Mujia maombi. Eke ko kauka onode Jesus. Inena kukauka kwa jina la Yesu. Amene na yo ya kulemba. Amina yako ingali ya kuchoka. Lobana kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Esprit ya découragement. Roho yote ya kuvunjika moyo. Pima. Toka. Pima na vina ngai. Toka maisha yangu. Esprit ya découragement. Roho yote ya kuvunjika moyo. Pima. Toka. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Probleme nyonsu. Shida yote. Oye zako prospere na vina ngai. Ambaye iko naendelea maisha yangu. Leo eke kukauka. Leo nenda kukauka. Constate kauki parce que moni matiti kauki. Utagundua imekauka kwa sababu tunaona majani imekauka. Et pour que matiti kauka. Na ili kwamba majani kauke, il faut racine ya nzete za latake. Inaomba mizizi yake ipate kushambuliwa. Ta prière. Maombi yako. Et attaque ka racine ya problème. Inashambulia kama mizizi ya shida. Yangoko yako remarque après mikolo. Ndio maana utakia gundua kisha masiko. Tulere wano yoka kangoli suste. Hiyo maumivu usikie yake tena. Esika ukenda oyebite. Na mali ambapo ilienda haujue tena. Parce que prioro sambela. Kwa sababu maombi ambayo uliomba. Et attaque qui racine ya problème zalaki kotungisa yo. Ilishambulia mizizi ya shida ambayo ilikuwa nakufuata. Yango na déclarer na poko leo. Ndio maana natangaza magharibi ya leo. Ama qualité de l'homme de Dieu. Kama mtu wa Mungu. Racine nyonsu. Mizizi yote. Ya problem na yo. Ya shida yako. Eya mba moto na Nzambe. Iwake moto ya Mungu leo.
problème nyonso za ko prospérer na vie na yo. Shida yote ambayo kunaendelea maisha yako. Lelo ekeko kauka onote Jesus. Leo nene kukauka kwa jina la Yesu. Terelite na forme na ngo nyonso. Utesa muhali yake yote. Lelo tozo tumba yango onote Jesus. Leo tuko na ilunguza kwa jina la Yesu. Na lakeli pauvreté mabe. Mina laani umaskini. Na lakeli maladie. Na laani magonjwa. Na lakeli kindoki. Na laani uchawi. Ekauka na vina yo onote Jesus. Itauke mu maisha yako kwa jina la Yesu. Ekauka na vina yo onote Jesus. Itauke mu maisha yako kwa jina la Yesu. Serelite. Utasa. Probleme nyus. Shida yote. Oye zako prospere na vina yo. Apo yeko nendelea maisha yako. Na mudire yango. Mina ilani. Na kumpuna Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Eba na kukauka. Yanze kukauka. Kobanda misisa. Kwanza misisi. Timi tambi nango. Mpaka matawi. Loba amene moto epe. Sema amina moto iwake leo. Loba na kumpuna Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Probleme nyus. Shida yote. Oye prospere na vina ngayi. Amba inaendelea maisha yangu. Lelo na zo mudire yango. Leo niko na ilani. Esko kotele matosa mbele. Ye uneza sima. Mama tuombe. Duler wana ebanda au. Hiyo maumivu ilianza hapa kumugongo. Lelo zui mkongo mubimbu. Leo mechukua mgongo yote. Ubandiko yoka lukola paralizi. Unaanza sikia kama vile umepooza. Modire yango. Wende kuilaani. Comprendre pouvoir ya maloba na yo. Wende kuelewa uwezo wa maneno yako. Mark chapter 11, 13 à 14. Marko 11. Simama mahali ambapo uko, simama. Prosperete onote Jesus. Haitaendelea kwa jina la Yesu. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Nazana confiance na Nzambe. Niko na tumaini na Mungu. Na garde espoir. Niko na tumaini. Ke Nzambo yongana ndimela. Kwamba Mungu aniliamini. Akotika ngaite. Hata niachilia. Malgré l'oppression. Ingalao mashambulizi. Na kosa la décourageté. Sitavunjika moyo. Na kotika Yesu te. Sitaacha Yesu. Na yebi avec Dieu. Mina jua pamoja na Yesu. Na kosa l'exploit. Nitafanya maajabu. E ye moko. Na ye peke. Ako ekraze baini na gai. Atavunja vunja maadui wangu. Loba amene lata zote. Sema amina ifae mwili. Esko ko telema. Je unaweza simama? Uko mimi na etape ya ba prière. Telema. Tunafika ngazi ya maombi. Esko ko tanga verse s'il vous plaît. Je unaweza soma shairi ndugu mpendwa. Apercevant de loin un figuier qui avait des feuilles. Aha. Amoni na musika figuier oyezalaki na na matiti. Akaona kwa mbali mti ambaye alikuwa na majani. Il alla voir s'il y trouverait quelque chose. Akekota la soki akukute loko moko na figuier wana. Akaenda ona kama atapata kitu kwa hiyo mzeituni. Et s'en étant rapproché, etangwa pusa ni pembeni ya figuier. Na kwa kuishogelea hiyo mzeituni. Il ne trouva que des feuilles. Akutika kama matiti loko ezate. Akakuta tu majani kitu haiko. Car ce n'était pas la saison des figues. Et c'est là qu'il saison y a figues, t'es? Quoi savoir pourquoi au quartier on mise aitouni? Mais je ne suis pas là. Na siko huko. Avancez. Enelea. Prenant alors la parole, il lui dit. Jésus a zui mal. Jésus a lobi. Yesu akasema. Que jamais personne. A lobi que jamais personne. Kwamba kusinge kuwa na mtu. Ne mange de ton fruit. Oya kolia kambuma na yo lisusu. Ambaye atakula tena matunda yako. Cela veut dire Jésus a condamné figuier na liwa. Yani Yesu akalaani hiyo mti kwa kifo. Toke 20:21. A condamné ango. Jésus l'a parlé. Akailani, akailani. Jésus a lobi. Yesu akasema. Et j'ai la foi. Na niko na imani. Ke Yesu azana kati na yo. Kwamba Yesu iko ndani yako. Maloba nyuso koloba. Maneno yote ambayo utasema. Et ko atteindre cible na yango. Itafikia mahali ambapo lilenga. Amen na yo ezabi ente. Amina yako si nzuri. Amen Yesu asepela. Sema amina Yesu afurahi. Loba na sana pouvoir. Sema niko na uwezo. Oyo na ko declare. Yale ambayo nitatamka. Yango ko salema. Yale ndio tafanyika. Jésus a maudire figuier. Yesu akalaani mizeituni. Na poko alelo. Magharibi ya leo. Na zola ke la mabeki ndo kia famina yo. Niko na laani uchawi wa jamaa yako. Na zola ke la mabe malade zana katina yo. Niko na laani magonje kondani yako. E korate yangote onote Jesus. Haita ikoso kwa jina la Yesu. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Na sana pouvoir. Niko na uwezo. Ya kutambula nikolo ya serpent na scorpion. Ya kutembea tu ya nyoka na nge. Na pouvoir nyuso ya tenebre. Na uwezo wote wa giza. E loko moko te konuire ngai. Hakuna kitu kitanizuru. E na poko alelo. Na magharibi ya leo. Na keko utilize autorite wako. Naenda kutumia hiyo
Pona komoti ili ni laani eloko nyos kila kitu ya mape ya mbaya oyezo prospere na vida ngai ameko nendelea maisha yangu vente lobi nini. Le matin, en passant, les disciples virent les figuiers séchés. Tangu Jésus a lobaki wakati Yesu alisema figuiers zalaki na matiti mizeituni likuwa na majani. Omoni tangu zoloba. Unajua wakati uko nasema. Ekoza lozongi dulere zakaka. Inaweza kuwa hiyo maumivu ingali tu. Ozoka tolo kilo. Uko nasikia tu kifua iko kilo. Misala na hizo ziko na bien te. Kazi yako aziende vizuri. Me koza la dekurajete. Usivunjike moyo. Eza na makambo eko sale mastantane. Kuna vitu ambavyo inaweza fanyika pale pale. Mususu yaya. Ingine. Esale maka après mikolo. Inafanyika kisha masiku. Jezi alobi. Yesu anasema. Eloko esalemite. Hakuna kitu kilifanyika. Bakei. Wakaenda. Biblia lobi. Biblia inasema. Le matin. Asubuhi. Peut-être matin na yeye koza la lobi. Labda asubuhi yako inaweza kuwa kesho. Peut-être matin na yeye koza la fin ya semaine. Labda asubuhi yako inaweza kuwa mwisho ya juma. Je parle comme l'homme de Dieu. Na nena kama mtumishi wa Mungu. Chaque problème. Kila shida. Oyezo tungisa hiyo. Ambeko na kutatiza. Ekeko kauka onoto Yesu. Inaweza kukauka kwa jina la Yesu. Amen na yeye zabiente. Amina yako si nzuri. Balobi le matin en passant. Wakasema asubuhi kupita. Les disciples basali nini? Mitume wakafanya nini? Les disciples virent que les figuiers séchaient jusqu'aux racines. Bayeko ko remarqué. Wakakuya gundua figuier. Mizeituni. Ekauki tina musisa. Imekauka mpaka mumizizi. Na pokwa lelo. Magharibi ya leo. Probleme nyose zo tugisa yo. Shida inayo kutatiza. Ekeko kauka tina musisa leo. Inene kukauka mpaka mumizizi. Amene na yo ezo determine lo lege za mbako si sana zuri. Yo mutozola nangana radio tona televizyo. Wea mbako nifanya kwenye radio la runinga. Je parle come nom de Dieu. Nena kama mtu wa Mungu. Keto probleme. Kama shida yako. Ekeko kauka. Inene kukauka. Kobanda mitambi tibusisa mizizi mpaka matawi maloba ya pamba maneno tu ya bure sete kauki muti kakauka kobanda misisa kuanzia mizizi tina mitambi mpaka matawi. Pierre alobi nini? Pietro akasema nini? Pierre se rappelant ce qui s'était passé. Pierre akanisi. Petro akakumbuka. Dit à Jésus. Alobi na Yesu. Akambia Yesu. Rabbi, regarde les figuiers que tu as maudit à sécher. Regarde. Angalia. Regarde. Angalia. Le figuier que tu as maudit à sécher. Mizeitunu lio laani mekauka. Aujourd'hui. Léo. Je vais maudire. Nena kulaani. La maladie. Magonjwa. Qui est dans ton corps. Ambeko nena mwili wako. Lelo. Leo. Nakeko maudire. Nena kulaani. Toko ya loka kayo. Uchayo mbana kulokato. Lelo. Leo. Nakeko maudire. Nena kulaani. Chomajo ye trouble. Hiyo kukosa kaza mbana kusuko. Leo. Nakeko maudire. Nena kulaani. Teralito ye zangi siyo vale. Utasa mbana kukosesha mani. Loma fa. Sema moto. Loma kompo. Sena kwa jina la Yesu. Figie nyoso ya problem. Kila mizeituni ya shida. Lelo na zomu motire ya mba. Leo niko na ilani. Figie ya maladi. Muti yote ya magonjwa. Figie ya ma problem. Muti yote ya mashida. Akeko lake la yoma pe. Nene kulani leo. Pete maboko mandako motire. Pika makofu ilani. Le fe. Moto. Figie nyoso. Ya mizeituni. Ya maladi. Ya magonjwa. Figie nyoso. Muti yote. Ya humiliation. Ya kuzara uli. Lelo Leo. Ekufa. Ekufa. Peta maboko. Ekufa. Repeli. Ekufa. Lelo. Peta maboko. Zete nyosu. Peta makolo. Alleluia. Le feu de Dieu. Repeli. Figie wana. Lelo. Lakela ngoma be. Repela moto. Lakela ngoma be. Repela moto. Ekufa. Lelo. Lakela ngoma be. Lelo. Esseche. Figie. Lakela ngoma be. Malédiction. Ekwea. Lelo. Lakela ngoma be. Lelo. Ebeba. Lelo. Lakela ngoma be. Lelo. Figuier nyonso, il y a malédiction, il y a maladie, il y a échec, il y a rétrograde, il y a recul, il y a gozo sambela, laquelle a ma belle, ezo séché, ezo séché, ezo séché, le feu, le feu, mato et pelu, il y a ouais, ezo séché, mato, Yahweh,
Le lot est séché. Moto est séché. Moto est séché. Au nom de Jésus. Maboko na yota la chair. Je suis un homme spirituel. Matamuke. Panda kidogo. Pierre a remarqué. Petro akagundua. Alobi Seigneur. Akasema Bwana. Figio yo modiraki. Hiyo mti ulio laani. Lelo ikauki. Leo imekauka. Kobanda misisa tina matiti. Kuanzia mizizi mpaka majani. Na tongwa lelo na pokwa lelo ne porte quelle rosola ndangai. Magharibi ya leo nyakati ambako unanifuata. Figie nyoso ya problem. Kila mti yote ya shida. Oye zako prospere na vina yo. Amba iko naendelea maisha yako. Modire yango. Wende kuilaani. Uzo loba. Uko nasema. Uzo deklare. Uko natamka. Kukauka na yango. Kuikausha. Tombola maboko mibali likolo. Wende kuinua mikono miwili juu. Je di la malediction. Nasema laana. Uzo modire figie nyonso ya problem. Uko na laani muti yote ya shida. Ozo parle ma belle colonne yango. Uko na nena vibaya kwa ajili yayo. Maladi wana seton enemy. Hiyo magonjwa ni adui wako. Soko bomi angote yango iko boma yo. Kama hauiue itakuwa weye. Soki mtu azui munduki. Mtu akachukua silaha. Abaluki kotea baini na yo. Anageuka kwenye maadui wako. Soki ya yo simbi yete ya yeko simba yo. Kama yako kupate wale yake itakupata. On blague pas avec un ennemi. Hawachezake na adui. Ennemi reste toujours un ennemi. Adui ni adui tu. Si tu ne le tues pas. Kama haumuue. Il va te tuer. Yeye atakuua. Soko neutralize yete. Kama haumumalize. Ako neutralize yu. Yeye atakumaliza. Tombola maboko mibale likolo. Inua mikono miwili juu. Na lingio modiri figie nyonsu. Napenda ulaani muti yote. Ya probleme na vina yu. Ya shida maisha yako. Ela kila mama bei. Ilaaniwe. Ekauka. Ikauke. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Figie ya maladi. Muti wa magonjwa. Figie ya sterilite. Muti wa kutukosa kuzaa. Na modire yu. Na kulaani. Na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Beta maboko bandako modire. Pika makofianza kulaani. Ozo modire ya. Laani ya magonjwa. Le feu. Laani ya magonjwa. Le feu. Laani ya magonjwa. Ekauka. Ekauka. Figie nyonsu. Ozo modire yango. Poko ya lelo. Ozo modire yango. Zete nyonsu. Ozo modire. Ya maladi. Na poko ya lelo. Zete nyonsu. Ekauka. Ya sterilite. Maladi. Poko ya lelo. Sterilite. Ezo pela moto. Ekauka. Modire. Modire yango. Modire. Eseche. Modire. Eseche. Zete nyonsu. Eseche. Poko ya lelo. Mato epeli. Epeli. Eseche. Le feu. Mato. Le feu, Mato. Le feu, Mato. Le feu, Mato. Le feu, Mato. Le lot, Mato. Zeteños, Figue, Yaliwa, Le lot, Zeteños, Le lot, Estelerite, Ekauka, Poya Le lot, Ekauka, Moti, Epeli, Moti, Epeli, Moti, Chauffe, Moti, Moto Epeli, Zeteños, Chauffe, Et à Saliba, Moto Epeli, Le lot, Chauffe, Moti, Moto Epeli, Moti, Chauffe. Poko ya lelo. Laquelle a ma belle. Isavotu. Laquelle a ma belle. Zetenyoso. Lia maladi. Lelo. Lelo. Epela. Laquelle a ma belle. Au nom de Jésus. Oya vandia telema rapidement. Yule mbana kasi mame. Pesanga 3 minutes. Nipe dakika 3 tu. 3 minutes. Dakika 3. 12e secret. 3 minutes. Ozali yako telema. Siri ya 12. 12e secret. Rapidement. Siri ya 12. Rapidement. Bio mbio. Kirdame mal fait. Kutoa moyo iliyofanyika vibaya. Uchunguzi wa nafsi. Uchunguzi wa nafsi. Kill them. Uchunguzi wa nafsi. Oye salami mabe. Ambayo ilifanyika vibaya. Ubie oye salimite. Wala ambayo haikufanyika. Bieneme. Ndugu mpendwa. Eriskaka otrete ba four problem. Inafanyika kwamba upate kushurulikia mashida ambayo haiko mashida. Otrete ba konsekansi ule ya mutu kotrete koze ya problem. Ah, ule utrete ma konsekansi kuna trete ma koze. Olia ko traiter cause ou que ko traiter ba conséquence. Olia o traiter ba cause ou traiter ba conséquence. Amen, amen. Amen. Parce que cause nde salaka tomona conséquence. Je donne. Kwa sababu visababishi ndio nafanyaka tuone matokeo. Mutu ko za cause les obeta yo. Inaweza kuwa na kichwa kwa kuuma.
meza nango malaria. Na hiyo ni, ni malaria tu. Hata bapesio ba paracetamol. Hata kama wanakupa madawa paracetamol. Soki nanu ba trete malaria te mutoko continue kwa. Kama hawatunze hiyo malaria, kichwa itaendelea kukuma. Yangweza na dimension moko okutani na ba resistance. Na ndio maana kuna wakati ambapo unakutana na vipingamizi. Okoti ba priere, okoti ba jeu. Unaingia maombi, unaingia mafungo. Ndio somona kaba resistance. Lakini uko na vipingamizi. Bien aimé esenga ka aussi. Ndiko pende nombaka pia. Kukutana na musali ya nzambe ya solo surtout ton père spirituel. Ukutanane na mtumishi wa Mungu zaidi sana babako wa kiroho. Pour faire un cure d'âme. Ili kwamba ufanye tunzi la nafsi. Cure d'âme ni kuloba kirie l'âme. Tunzo la nafsi ni kwamba ni kutunza nafsi. Kirie l'âme c'est dialogue pastoral. Ni kuongea na mtumishi mchungaji. Ezaba question et réponse. Ni kujibu na kuswali. Pour détecter les vrais problèmes ya stérilité. Ili upate shida kweli ya hiyo utasa wako. Ili kugundua sababu kilichosababisha uwe tasa. Omo kitu kilichosababisha biashara yako ifungiwe. O traiter les vraies causes ya problème. Upate kugundua shida ambayo ni ile ya kweli kabisa. Yango soki omoni okoti ba prière, okoti ba profondeur. Il faut toujours avoir un temps de chercher un homme de Dieu pour essayer ya ko partager ya ko dialoguer pour na ko détecter les vraies causes ya problème. Ndio maana wakati una vipingamizi naomba utafute mtumishi wa Mungu ili kwamba upate kushurulikia hiyo shida ya kweli. Partout sur la nangana radio na télévision. Mari ambapo kuna nifata mahala pote. Ça ne peut de chercher n'importe quel homme de Dieu. Haiko kwa kutafuta mtumishi yoyote ule. Parce que dans le il y a des hommes et des hommes de Dieu. Kwa sababu leo kuna wale ambao je peux te conseiller voir ton père, ton guide. Naweza kushauria uende kuona baba yako wa kiroho tu. Ou bien homme de Dieu que le Seigneur a convaincre yo vraiment. Wala mtumishi wa Mungu ambao Roho Mtakatifu yepeka na kuambia. Pourquoi? Kwa sababu gani? Parce que makamususu etsenga ka un cure d'âme o Isaiah solo. Kwa sababu maana nyingine kunaomba tunzo la nafsi ambayo ni ya kweli. Parce que cause la problème na yo eza kosenga prière et l'orientation. Kwa sababu kuna mambo mengine naomba maombi na kuongozwa. Et kosenga peut-être directive moko boye. Inaweza omba kwamba uongozewe namna fulani. Maintenant ezo senga un cure d'âme. Na inaomba sa tunzo la nafsi. Eza na batu basala cure d'âme me basala ngoma be. Kuna watu ambao walifanya tunzo la nafsi lakini walifanya baya. Eko créer résistance. Inaweza fanya kwamba upingamizi. Et na tawana il faut toujours s'opposer à l'esprit de découragement. Na hiyo wakati pia inaomba upingane na pepo ya kuvunjika moyo. Parce que le problème ce n'est pas Dieu, problème est ayo. Kwa sababu shida pale haiko Mungu, shida ni wewe. Parce que cure d'âme na yo esalemi mabe. Tunzo la nafsi yako lifanyika vibaya. Ubio usali angote. Wala hukuifanya tu. Okolo ba papa na sale yango mabe ndenge nini? Na unasema baba nilifanya namna gani vibaya? Watu mususu wa kosa la devant l'homme de Dieu. Wengi wanaweza kwa mbele mtumishi wa Mungu. Mais azana volonté te ya commis dévoilé totalement devant les serviteurs. Lakini hana utachi wa kujiacha wazi mbele ya Mungu. Mais tango zo bomba ba problème na yo. Lakini wakati kuna vicha hiyo mashida yako. Tu peux désorienter l'homme de Dieu. Unaweza beba mtumishi wa Mungu pembeni. Omone mtu alobi makambo likolo likolo. Unaona mtu anasema maneno juu juu. Mais azana volonté te ya commis dévoilé. Lakini hana utachi wa kujiacha wazi. Ezaba tumisa toko bomba mango makambo te. Kuna watu watatu ambao wezi vicha kitu. Yaliboswa pasteur na yo. Wa kwanza mchungaji wako. Ya biba lese ton médecin. Wa pili ni muganga wako. Ya misatu se ton avocat. Wa tatu ni mtetezi wako. Oko bomba batu nyonso salaka na pota awa. Unaweza vicha watu wote kwamba una kidonda hapa. Mais devant le médecin. Lakini mbele ya muganga. Oko fungula amona pour que atraite. Utafungua aone mpaka ili akutunze. Soki obombi yango omibomi. Ukaificha unajiua. Et batobele bazana courage te. Ils n'ont pas cette volonté. Wengi hawana hiyo utashi. Ya kumite voile devant un homme de Dieu. Ya kujiacha mbele ya mtumishi wa Mungu. Ya mibale. Ya pili. Suite à une confession non sincère. Labda kwa hiyo kutubu ambayo haiko ya kweli. Mtu azako confesser yemo kwa yebi. Mtu ambaye iko na tubu yeye peke anajua. Parce que ezo na problème zote zo senga confession. Kwa sababu kuna shida nyingine ambayo naomba kutubu. O confesser péché sala. Utubu zambi ambayo ulifanya. Ba crime sala. Mabaya ambayo ulifanya. Surtout tango zo mona ka esprit moko ya condamnation. Na kwamba wakati unaona roho moyo kujihukumu. Malgré tubeli. Hata kama ulitubu. Mais loko na yela kayoka. Hiyo kitu nakujaka tu. Ezo mu solo kolo za musumuki. Iko nakuonesha tu kwa mungali mfanya dhambi. Na muzambi alimbi sa yote. Kwamba Mungu haya kusameheka. Tu dois passer à la confession.
confession. Unapasha pita kwa kutubu. Confesser. Kutamba. C'est devant l'homme de Dieu. Ozo confesser péché na yo. Uko na nena dhambi zako. Uko na tubu. Ba confessa kabiente. Na wengine wakiri vizuri. Ako confesser kaka partiel. Anaweza kiri tu juju. Likolo likolo. Yu juju. Ubi alobi ndambo abombi mususu ndambo. Wala na, anasema nusu na nusu na vichu. Hapana. Directement procédir. Hiyo kuende. Eza pieze. Iko na mitego. Kutana na resistance. Tunaweza kutana na vipingamizi. Parce que au confesser partiellement. Wakati unaenda kutubu juju. Omitiki polele te. Haujiache wazi. Cela veut dire ta repentance. Kwamba kutubu ta yako. Confession za sincerité. Kukiri yako haiko ya kweli. Na lekana cure d'âme. Nilipita kutunzwa na nafsi. Est-ce que confession na yo za la ki sincère? Yeah, kukiri yako ilikuwa ya ndani kabisa. Mtu mmoja anazana bitumba. Mtu mmoja anavita. Rien ne marche. Hakuna kinachoendelea. Tosambeli tosambeli. Tunaomba tunaomba. Et puis kolo bisinga il doit passer, il faut aller kana kirida. Kisha Mungu akanambia inaomba apite kutunzwa la nafsi. Et tangu alikina kirida. Na wakati alipita kutunzwa la nafsi. Tosololi na ye. Tunaongea naye. Na mone loko wa gravité ko bloquer ebongo. Sione kitu ya ngufu mbeneza mfunga hivyo. Tokoti prière Jesus. Tukaingia tena maombi. Après 3 jours. Kisha siku tatu. Na yoki mongongo lobi a confesser. Nikasikia roho inaniambia atubu akiri. Na lobi fils, tu dois confesser. Nikamwambia baba tubu. De avant dit. Ndio akaika. Alobi papa je me souviens. Akasema baba nakumbuka. Nini? Kitu gani? Leke mwasi na yaza laki na ndako. Mloko yake bibi yake alikuwa nyumbani. Atambola na ye. Alitembea naye. Amemisa ezemi. Akambebesha mimba. Balongola ngo na ndako na ye. Wakaitoa mwa hiyo nyumba yake. Après ina ne. Kisha mwaka moja. Misale kangama. Kazi zikafungwa. Na hivi siye eske krime ya boyo okobo sana. Nikamwambia vima shida hivu uneza ficha. Ubie obomba kina yo. Wala ulificha tu. Alobi papa te. Nasema baba pana. Nyoso nalinga kana lobango. Yote na wakati napendaka niseme. Motema moko zolo bako lobango te. Roho moja inaniambia usiseme. Orke leke mosi na nga tile lo azana ndako. Na japo mloko yake bibi yake angali munyumba. Esoki na talie. Na wakati na muona. Na kanisa kama kamuto sala. Na kumbuka kaya lambo tulifanyaka. Eseki ye grave. Na yale mboni ya ngufu. Na zala kana kimia te. Siku wake na amani. Amena sakanga chaque jour. Anendeleaka kunishambulia kila siku. Na pese mbongo. Ni mupe pesa. Soki na boyi. Kama nakata. Alobia koyebi sayaya na ye. Anambia tambia dada yake. Ejete oblige. Na nilikuwa nimeshurutisho. Na sala kanyoso ya zoloba. Mifanya yote mba naptaka. Na lobi mfis. Nikambia ndugu yangu. Probleme kangio. Kitu ambaye nakushika. Eza krimo osalaki na ndako na ni ile shida ambayo ile kosa ambayo ulifanya munyumba yako. Ya kwanza osalaki incest. Ya kwanza ulifanya zinaa kidogo. Ya mibale obomi. Ya pili ukaua. Metena biloko onde kangi misala na hiyo. Hivi vitu ndio vinafunga kazi yako. Natika mate. Niache mahubiri. Nataima be. Mahubiri vibaya. Continue. Est-ce que toko vanda na continue? Je, tunaweza kani endelee. Loba mene zambia tombola. Sema amina, Mungu akubariki. Mais nini crée résistance. Mimi nafanya kama kuwa upingamizi. Confession. Oye za non sincère. Kukiri ambayo haiko ya ndani ndani ya kweli. Probleme na ye esenga kikiri damu. Shida yake liomba kutunzo la nafsi. Parce que loko ikangi misala na ye. Kwamba kitu amenafunga kazi zake. Eza incest ya sali na ndako. Ni zina ya kindugu ambayo anafanya mnyumba yake. Wana wanazuia sana 14. Huyo mtoto alimchukua naiko na miaka 14. Polisi etine university. Anamkomalisha mpaka chuo kikuu. Yaya na yeye voyager. Ndugu yake dada yake anasafiri. Arekipereye mwasi. Akachukua hiyo mloko kuwa bibi. Amemisi ezemi. Akambebesha mimba. Balongoli zemi. Wakatoa hiyo mimba. Na kati anda kuona. Mwa hiyo nyumba. Yaya ayebite. Dada yake ajue. Yaya atala ka petite sœur. Dada anaonaka mloko yake. Atali mobali na ngai. Anaona bwana yake. Orke kati ya mobali na ye na leki na ye sana secret ya ye. Kumbe ndani ya bwana yake na mloko yake kuna siri. Bangonyoso bayaka kosambela na iglizi. Wote wanakujaka kuomba kanisani. Bieneme. Ndugu mpendo. Eloko boye kanga papa huyu. Hii kitu ilifunga huyu baba. E quelle était l'orientation? Na maelekezo ilikuwa gani? Ya liboso. Ya kwanza. Zamba ABC biso boy. Mungu akatuambia hivi. Mwana wana alongo na ndako. Huyu msichana atoke kwanza mnyumba. Azongise pana bango. Amrudishe kwao. Oh papa na kokoka tena kokoka. Oh papa sita wewe naambia utaweza. Bazongisie. Wakamrudisha. Amatia mvio ake Lubumbashi. Akapanda ndege akaenda Lubumbashi. Alubia mibale. Nikawa ya pili. Yaka na mwasi na yo. Kuja na mke wako. Aye na mwasi na yo. Akakuja na mke wake. Alikina vrai confession. Akapita na kukiri ya kweli. Mwasi alimbisie.
muki akamsame lelo leo bakoma likolo wamepanda juu probleme nini bloka bango shida gani liofunga ezali kambo sala nikito mali fanya oye il a fallu a confesser ambo li pen ilioma akiri azo orientation apate maelekezo pour qu'a rapporter victoire ili kwamba apate ushindi Ye moko azalaki na courage te. Ye peke akukua na bidii. Aya bisafio wana bima kende. Ambia huyu dada toka uende. Azalaki na ngote. Hakukua nayo. E alobi papa. Na akambia baba. Na sumu kamba la moko. Nilifanya dhambi siku moja. Na zongla nishuste. Na siya irudiriaka. Na mbala moko wana. Na iyo iyo siku moja. Na nde na zemi. Na ndo mime kaingia. E depuis ce jour là. Na kuanzia iyo siku. Na zalaka na kimia te. Siku wake tena na amani. Wana wana siya zua autorite di kolona ngai. Huyu msichana mechukua mamlaka juu yangu. Soka zenga 500 dola. Aka nilomba 500 dola. Ifo na pesa 500. Inomba ni mupe iyo makuta. So kila asenginga telefoni ya sika. Akaniomba simu ya mpya. Ifona pesa ngo. Inaomba ni mupe. So kila boyi. Nikakata. Atindile message. Anamtumia message. Obosa ni nengi oviolanga. Anambia unasau ginzuli nibaka. Habi papeza laki violete. Anambia baba ikukua kubaka. Toyoka na naye. Tulisikilizana. Amen. Ino mkono miju. Loba Saint Esprit. Sema Rom takatifu. Sungangai. Nisaidie. Pesa nga makasi. Nipe nguvu. Ya kulonga masumu. Ya kushinda zambi. Na kombo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Esike toko bete la Yesu maboko makasi. Che, tunaweza mpigia Yesu makofi. Kirda meko sale mamabei. Tuzo la nasi neza fanyika vibaya. Par manque ya decisio na determinasyo. Kwa kukosa uamuzi na musimamo. Victoire na yo dans le monde des esprits. Ushindi wako ndana ulimwengu wa maro. Ezo dépendre na décision na détermination. Inalingana na uamuzi wako na msimamo wako. Yaya soko zui décision. Kama unatwala uamuzi. Oza déterminé. Una msimamo. Ya kuluka nzambe. Ya kutafuta Mungu. Nzambe ya kumimoni sepana. Mungu atajionesha kwako. Ton problème. Shida yako. Jusqu'à aujourd'hui. Mpaka leo. Engagement na yo. Kujitoa yako. Eza penza ya kokokate. Haieneye. Yango tango Oye, ndio maana wakati unakuja na cure d'âme. Ndani ya tuzo la nafsi. Ifozo wa decision oza la déterminer. Inomba uwe na uamuzi na msimamo. Ya komitika polele. Ya kujiacha wazi. Eh, ya kuluka nzambe. Na kutafuta Mungu. A résoudre ba problème ozoleke. Atatue shida ambayo unapitia. Elo kwa mine. Ya ine. Oubli. Usahau. Oubie ignorance. Oubie usahau. Oubli ou bien ignorance kusahau wala kutokujua aha oubli l'ignorance kutokujua aha kutokujua oubli kusahau loba meme ah wa ezana bato epele kuna watu wengi soki na yambi 50 personnes par jour nikapokea watu 15 kwa siku au moins 30 à 20 wa 13 na makuala 12 azusinga papa wako ananiambia baba tika natanga na kae acha nisome mbuku pourquoi kwa nini parfois napanga kabiloko na koloba nayo kuna mara ambapo napanga mambo ambayo naongea na wewe soki na komi kaka bisuko zali nikafika tu mbele yako na bosa ninyoshi yote inapotea mesoki na bimi hao lakini nikatoka tu ah. Naanza kumbuka biote. Ila faline bisa papa po na mtoto. Ilomba niombe, niambia baba juu ya hii kitu. Abosi ya nangu purko. Memine yo sawa, eh. Ya, ya. Zugu pendo. Komba spiritu. Hiyo ni vite vya kiro. E, batuwebele basala kiri dame mabe akoze ya upli. Na watu wengi walifanya tunzo la nasi kuwa kusahau. Mamususu po na ignorance. Na wengine kutokujua. Azana ignora, ayebi tesu kiloko wana eko bloke vina ye. Yeye ajue komba hiyo kitu ineza zifunga maisha yake kitu amalifu. Loba meneza mbea tobula yu. Sema amina Mungu akuinue. Soki kirdame sale mi mabea ya. Kama tunzo la nafsi nafanyika vibaya. Etozorianta kalom de Dieu. Inapotezaka mtumishi wa Mungu. Eko desoriante l'homme de Dieu. Itapoteza mtumishi wa Mungu. Eko tindika to traiter ba faux problème. Itafanya kwamba tupate kutunza mashida ambayo iko mashida. Ulie tokata musisa ya probleme na yu. Ulie tuvunje mizizi ya shida yako. Yangwe memaka bana na nzambe bele na ba resistance. No maana inabebaka watu wa Mungu, watoto wa Mungu wengi ndani ya umoni likambolokole resiste. Unaona kama vile kitu kinasimama. Uzo sambe la kozana resistance. Uko naomba lakini kuna upingamizi. Paske ekoza la likambona yu za konsenga ino orientation na konsei. Kulikuwa mba, mambo ya kilikuwa naomba kuongozo pia na shauri. Mekome,
Ya un jour komitika polele. Ya kwamba siku moja upate kujiacha wazi. Telema to sambele. Simama tuombe. Ateima be. Non, non, ubiri vibaya. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est vivant. Qui? Jésus. Betela Yesu maboko makasi. Pigia Yesu makofi. Telema to sambele. Simama tuombe. Tuzaki na frere moko toza kote kuna. Tulikuwa na ndugu moja tungali kule. Auti Mbujimayi. Anatoka Mbujimayi. Azaki yao. Alikuwa hapa. Bando sambele na biso tozo sambele. Tulikuwa naomba. Azaki na problem très sérieux. Alikuwa na shida moja ya mbaya sana. Et assembly ça ne marche pas. Na alikuwa naomba haviendeki. Un jour ayeko mona ngai. Na siku moja kuja uniona. Tokotine na kirdam. Tukengiana na tunzo la nafsi. Tobandiko solo la naye. Tukaanza ongea naye. Yaya. Ndugu mpendo. Problem na ye. Shida yake. Ezako senga orientation. Ilikuwa naomba kuelekezwa. Mbujimayi. Kule Mbujimayi. Esika azalaki. Mare ambapo alikuwa. Azako sana misala na ye. Alikuwa nafanya kazi zake. Na bafie nyoso batondi kuna. Na wadada wote ambao wanajia kule. Ya mwona kibangote. Ya kuwaona. Ayeko landa mwose abutu. Akenda chukua mke wa watu. Eba kangie. Na wakamshika. E kuna. Na kule. Kutime na bango. Hiyo mila yao. Elo kwa nezama be makasi. Hiyo kitu ni mbaya sana. E tangu bakanga kie. Na wakati walimufunga. Eloko asalaki kito mali fanya e bien aimé c'est horrible ni ya mbaya sana et puis atikali na mwasi wana na akabaki na huyo mke ayana yeti kotoyo akakuja naye mpaka hapa Goma et depuis akoma na mboko huyu na giza alifika hapa rien ne marche hakuna kile kiliendeka et mwasi anatika bana misa tukuna na huyo mke aliacha watoto watatu huko metena na tuni e frère sasa nikamuuliza kaka makamonyoso hiyo usali kitu yote ambayo ulifanya huko yo kanisi wewe unawaza sans une orientation bila kuelekezwa okoki jamais comment en sortir hauwezi kujitosha Et tant que vous allez dans mon na kila siku utakuwa na mke. Yende esprit à destruction. Hiyo ndio pepo ya kuharibiwa kwako. Parce que mon pali na yeye. Kwa sababu bwana yake. Bana yeye atiki. Watoto ambao anaacha. Na maloba na biloko basale la kio. Na maneno na vita ambao alikufanyia. Yango zolandana na yeye. Twende yuko nafuatana na wewe. Mais pour qu'il m'y en sortir. Mais ili kwamba upate kuendelea. Il faut un dialogue pastoral. Inaomba kuwe maelekezo, maongezi ya baba. Solo. Mtoto wa kweli. Toujours chercher le temps. Inaomba ukue na wakati tu. Ya kupartaja kana papa. Ya kukua naongea na baba. Meme si eglise zokola. Hata kama kanisi kona koma. Watu bakomie bele. Watu wanakuwa wengi. Meme ini minute. Hata dakika moja. Loba menezambe atombola yu. Amen. Je crois que oza combattant. Na amini kwamba uko mpiganaji. Oza combattante. Uko mpiganaji wa kike. Combattante azalaka violent. Mpiganaji wa kike anakuwa kwa wangufu. Le royaume de ciel. Kwa sababu ufalme wa mbingu. Batoma kasi ndeba kokota. Ni watu wangufu ndo wataingia. Hata protokolo bite. Hata mshemasi anasema utaingia. Oh baba asha choka. Yaya pikuwa maa. Bakia pale. Mutu moko te akotike la yonze la. Hakuna mwata kuatia njia. Yondo yobi bitumba na yo. Wendo najua vita vyako. Oyebi nini osoluka. Wanajua nini uko natafuta. Na yo motema mukuse awa. We uko na rom chati. Chaki basali bongo. Ah. Waka kubloke tu. Basaka jiona mui mulango hii. Basiba mimona na mporto yo. Ndugu mpendwa. Na teima be. Na ubiri vibaya. Loba mene zambia pambola yo. Ema amena Mungu akubariki. Est-ce que tu as sambela? Je tunaweza omba. Mtumoko wa pambo mimi. Je kuna mmoja ambaye amebarikiwa? Ya yeah, resistance mususu. Ndugu pena vipingamizi vingine. Eza kosenga un cure d'âme. Inaomba ukiri nafsi. Je vous dis la vérité. Inakuambia kweli. Eza na muona mwanasi moko. Kuna dada mmoja. Nasema kwa utukufu wa Mungu. Na siri siko tea. Namaliza tu kuhubiri. Isaraki na mboka ya papaya. Ilikuwa mwinji ya kigeni. Ayeko muona ngai. Anakuja niona. Alubi papa libale ingekufa. Anaambia baba ndoa inatavunjika. Na sambeli na lembi. Nimeomba na choke. Na pesibo friend. Nimepana masadaka. Mwana zoyate. Mtoto hakuye. Na hivi siye mekanza mbe na ngai. Naambia pima Mungu wangu. Mwana koya. Mtoto atakuja. Na sambeli na kondima. Nikamombea na imani. Na hivi siye apre emwa. Nikamambia kisha mwezi.
kozobota. Uko naza. Alobi amen. Akasema amina. Apesinga ofrande ya hero. Akanipa sadaka ya mayuro. Na zongi. Nikarudi. Emwa esili. Mwezi moja kapita. Na bengie. Nikamuita. Fasua ndimelinga na telefoni. Si, giza linipokea kusimu. Na comprende ke ezalo kola priere isimbite. Nikaelewa kwamba maombi ya kubana. Na tunie etiko komi na zemi. Nikambia je umebeba mimba. Habite papa na muona kisusu. Baba sikuona tena. Nambia koma. Nambia ae. Umuoni lisusu. Hauone tena. Nambia c'est impossible. Nambia haiwezekani. Nambia benganga 19 après prière. Nikamwambia uniite saa moja kisha maombi. Na koti nena kirdan. Nikamuingiza ndani tunzo la nafsi. Ayeko yebisange lokomoko. Akakia niambia kitu. Kwamba alitoaka mimba e mwana bimaka ya mubimba na mtoto akatoka mzima akufuate hakukufaka e ye moko asili saye na ye peke akamunika na bime tena voye un criminel nikamwambia sasa huyu mwasi yo moko ozobo moya yo mwana na maboko we peke ukauwa mtu mikono yako metena lelo zolu kakobota kisha sasa leo unapenda uzae il faut t'orienter ye na priere ya repentance inaomba tumwelekeze ndani maombi ya kutubu to prise malédiction o ezali kolona yo tufunje laana mbeko juu yake pour que ton libérer l'onction ili kwamba tuachilie upako que la stérilité est à la brise kwamba utasa yanguke mon importance kirdan unaona sa mafai ya kutikiri nafsi e na kirdan me bakendaka mosi na mobalite na kukiri nafsi awendake bwana na mwanaume meme si boza marie hata kama umeoana toko yambabino moko na moko na tutapokea moja na moja mwingine na oyo na oyo osololi na oyo na yale ambayo nimeongea na mmoja wenu ukiko solo okoyebisa mobali na yete hauwezi ambia bwana wake tobula maboko bibaleli kolo inua mikono miwili juu na teima be na ubiri vibaya. Eske mtu mmoja asungami? Je, mtu mmoja amesaidiliwa? Loba menezambia tombo la yo. Sema amina Mungu akuinua. Problem na yo hizo senga kirda me. Unajua shida yako inaomba tunzo la nafsi. Hapa toko tena 12 chapitre. Mbele tuingie kipindi cha 12. Hein? Hein. Hapa toko tena 12 chapitre. Mbele tuingie kipindi cha 12. Même si uko kiko lobango na batute parle avec l'homme de Dieu. Hata kama uwezi sema mbele ya watu, sema na baba yako. Matea na ngeke ndaka musika. Mahubiri yangu inaenda kambali. Kokoye pa charlatan te. Usinge angukia mtu ambaye hafai. Mona enom teji. Ona babako. Loba mene zambe tombola. Sema amina Mungu akubariki. Nakutana na garso moko. Nikakutana kijana moja. Azolu kanzambe hapa mbola ye. Iko natafuta Mungu ambariki. Grand frère na yeye sana bana mitano. Mkubwa wake kwa na watoto tano. Misa tu bazaya ye. Watatu ni wake. Mi balende ya grand frère. Wawili ni wa mkubwa yake. E azo intimide mwasi ya grand frère. Na iko na sumbua bibi ya mkubwa wake alobi soko pesa kabla uko kulia tena na kozoa bana na ngana kenda bangu kama unipe chakula na toa watoto wangu mimi nenda nao imagine toa fikiri tu mambo ya hiyo kataka tatamu bima ninge na zawa ka baba tu gizi na sana bana mine hii niko na watoto 4 misatu ya petit frère wa tatu ni wa mdogo yangu bongana sana kana petit frère te mumiesko wake na mdogo mto moya tu njoo kwa wangu tango soko tena ndaku wakati uko ningia mnyumba petit frère azomo na ulikichwa muloko yako iko na gore partager na yeye mwasi yani mko na changia mke atanjo kipastero hiyo isa ya batunyoste hii uchungaji haika kila mtu funza mbe abenga mtu inaomba mtu Mungu amuite natalie nikamuona ndio zandoki akasema wewe uko mchao oh papa izanga teende yaka oh, kumibwaka baba haiko mie yenye na kiaji acha mbele yangu siko na sala nini yani fanye nini sasa liambo ah siko hiyo uzulu kanzambia wapi hapa mbola hiyo kwa hiyo uko tafuta sa Mungu wa wapi njoo akubariki oh na moni grand frère a mérité yete. Oh, mimi naona grand frère hamustahili. Ngana kwa uboko la mwana naye. Ateima be. Amen. Sambia pambola yo. Amen. C'est ça notre mission. Hiyo ndo mission yetu. C'est ça la délivrance, c'est ça. Hiyo ndo fungulivu. Mutoya yoka kabisa te. Yule ambaye atusikia yake. Soka Monica kateme na biso. Akaona tu mada yetu. Alobi batea kama mususu. Nasema anahubiriaka tu. Yaya. Le combat, la délivrance. Vita ufungulifu. Tem message ya tango. Jo ujumbe wa wakati. Loba mene zambia tombo yo. Sema amina Mungu akuinue. Nemsi e petit. Nikambia petit. Lipambo libo sana. Baraka kwanza sahau. Eloko aliboso bimana ndako. Ya kwanza toka mwa nyumba ya watu. Grand frère hivi na ilogo te. Mkubwa hayue kitu. Azobu ndela ye. Iko na mpigania. Tombo la baboko ni. Inua mikono miju. Na zolo ba musika. Niko nasema mbali. Meyo yebi. Mewo na mujua. Yo
unajua wako unajua vitu vyako ambavyo unafanyaka il faut se décharger inaomba ujitoe wazi tuzaki na moko kutu tulikuwa na moja huko azubi mana fiancé ya mwana naye iko natoka na mchumba wa mtoto wake fiancé ya mwana mchumba wa mtoto wake Et fiancé est comme Sangai. Na mchumba anakaa niambia. Papa na lembi ki polygamie. Baba mimi nachoka wanaume wengi. Na za polygamie onano na balite. Na za na basi mi bale. Na za na mama na mwana na ye. Niko na mama na mtoto wake na si aoa hata. Nobi metena. Tala ba diplôme yo izo pola na bandako. Suko mamo ya zo tangi sa yo. Ozo sa le kobo na mama na mwana. Bazo loka yo na mama azandoki na mwana na ya azandoki. Niko nasema sasa ona sa vieta ambayo vinabaki mnyumba. Unakosa kazi juu ya hivi. Na mbama iko na kuloga na mtoto na iko na kuloga. Tombola mabuko mibale likolo. Inua mikono miwili juu. Na teima be. Na ubiri vibaya. Eloko kore tenir. Yala mbo tashika. Soko kutani na resistance ya makasi. Ukakuta na vipingamizi ya ngufu. Il faut avoir aussi temps ya kupase na kirda. Inaomba uwe na wakati pia kupita ndani ya tunzo la nafsi. Kirda meza confession te. Kutunzo la nafsi haiko kukiri. Mais c'est dialogue pastoral. Lakini ni kuongea na baba. Ezaba question et réponse. Ni kuswali na kujibu. Pour détecter les vraies causes ya problem. Ili kwamba kugundua shida ya kweli. Maboko na mibali likolo. Inua mikono miwili juu. Loba na kombo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Malédiction nyons. Laana yote. Agent ya diable nyons. Mutu wa shetani yote. Oya lakelanga mabe. Ambali ni laani. Purke na kauka. Ili nipate kukauka. Purke a detruire vie na ngai. Ili haribu maisha yangu. Lelo nake kuprise maloba na yeye. Leo nene kuvunja maneno yake. Maloba nyonso ya bilakeli mabe. Maneno yote ya laana. Oezo combattre vie na ngai. Ambeko na piganisha maisha yangu. Mwasi nyos. Mwanamke wote. Mwabali nyos. Mwanaume yote. Parante nyos. Kile mwa familia wote. Oya lobe la kanga biente. Ambaye ni nene yake vizuri. Oya zolobe la ngama loba mape. Ambeko na ninene ya maneno mabaya. Purke vina ngaye peba. Hili kama maisha yangu yaribike. Lelo na zote turi maloba na. Leo niko na haribu maneno yake. Padako prise maloba wa. Waza kufunza hiyo maneno. Prise yangu. Kwa jina la Yesu. Prise yangu. Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus, maloba nyonso, yako kausa musala na yo, lelo, maloba nyonso, yako kausa vina yo, lelo, yako kausa finance, lelo, oyo nyonso, lelo, alobaki yango, lelo, matuela na ye, etumba ye, lelo zo brise yango, lelo zo brise yango, maloba nyonso, ozo brise yango, maloba nyonso, beta maboko, oye lopama, beta makolo, na mwasi, ozo brise, oye lopama, ozo brise, Ubali. Beta maboko lelo beta makolo brise ya go tu epeli brise chauffeur maloba nyonso chauffeur ya malédiction malédiction lelo epela lelo epela lelo epela maloba nyonso epeba ya malédiction mato oye lopama mato na kwasi mato oye lopama mato na ubali chauffeur lelo onote jesus Loba na kumpu na Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sorceleri nyons. Uchawi yote. Uwezo combattre vie na ngai. Ambeko na piganisha maisha yangu. Mariage na ngai. Ndoa yangu. Finance na ngai. Uchumi wangu. Kobota na ngai. Kuzaa yangu. Lelo. Leo. Epe la moto. Iwake moto. Tele ma place uzali tombo la maboko. Simama mari ambapo huko inua mikono miwili juu. S'il vous plaît. Tafadhali. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu. Nguya nyoso ya mulili. Kila uwezo ya giza. Uwezo komba trengai. Ameko na nipiganisha. Ekuwe yekufa. Ianguke ikufe. Eza la basala kindokiwana na poso ya nyama. Iyo alifanya yu uchawi na ngozi ya nyama. Eza la basala angona mabele. Iyo alifanya na udongo. Eza la kindoki ya zamba. Iyo uchawi wa pori. Eza la ya mai. Iyo ya mai. Nyoso yo basala yote waliofanya pona ko bloquer vina ngai ili wafunge maisha yangu kobota na ngai kuzaa yangu misala na ngai kazi zangu kobala kuoa epe la moto iwake moto epe la moto iwake moto epe la moto iwake moto ya sambela na kanda ndugu penda omba na hasira sambela na kanda omba na hasira le feu mo
Moto. Benda maboko. Moto. Lelo epe la moto. Kindo kinyoso. Epe la moto. Oye saleba. Epe la moto. Nako soyaba. Chauffe. Kindo kinyoso. Chauffe. Oye saleba. Prebisa. Nanzete. Pumba. Lelo. Prebisa. Lelo. Le feu. Lelo. Le feu. Prebisa. Le feu. Kindo kinyoso. Epe li. Oye saleba. Epe la moto. Nako soyaba. Epe la moto. Oye saleba. Epe la moto. Zamba. Le feu de Dieu. Saleba. Nengo so samba. Lelo. Lelo. Esope la moto. Lelo. Esope la moto. Lelo. Esope la moto. Lelo. Esope la moto. Moto epeli. Lelo. Epeli. Lelo. Epeli. Lelo. Moto. Lelo. Moto. Lelo. Epeli. Lelo. Lelo. Bebisa. Oso chauffeur. Kindo kinyoso. Oso bebisa. Ya watata. Epeli la moto. Kindo kinyoso. Epeli. Ya tata moasi. Epeba. Kindo kinyoso. Ekwe. Ya noko. Ekufa. Oye saleba. Le feu. Et rendre fidèle à you. Le feu. Stérile. Le feu. Le lot. Matoué Péli. Épée la moto. Matoué Péli. Au nom de Jésus. L'homme n'a compris na Yesu. C'est ma cojine na Yesu. Molimo na liwa. Royote akifo. Na benganiyo. Na kufukuza. De seigneurs. Kila kifo. Ya 2022. Ya imwaka. Zonga epaya mokolo na. Rudi kwa mwe. Wai mwenye nawe. Tombola maboko mibale likolo. Inua mikono miri juu. Attestation nyoso ya dese. Kila kibarua ya kifo. Yenimasyon. Ya kuzikwa. Oyo bando kiba prepare. Ambo achayo metayarisha. Ezonge la bango. Iwa rudirie. Liwa nyoso maboko ya batu. Kifo yote mikono ya watu. Ezonge la mokolo nango. Irudirie mwenye nayo. Naza sacrifice. Misiko sadaka. Lelo. Leo. Nazo penga na molimo na liwa. Miko na fukusa pepo ya kifo. Na ntaku nangai. Munyumba yangu. Na fina ngai. Mumaisha yangu. Ya yatango zo sambe la osigo. Ndugu penda wakati uko naomba. Semase na yo contre esprit de mort. Unaenda kuchukua mbegu yako kupiganisha pepo ya mauti. Fima. Toka. Na kompo na Yesu bandako pepo. Jina la Yesu anza kufukuza esprit de mort pepo ya mauti attestation de décès hey! Inhumation le lope la moto epeli le lope la moto esprit de mort le lope la moto esprit de mort le lope sana réparé mon subite abandoki mon précoce le lope mon planifié epeli la moto epeli la moto le lope accident nyoso epeli la moto epeli sana epeli la moto opération le lope hospitalisation le lope epeli événement nyoso ya kufa ya liwa le lope oye zo ciblé Etika yo, bana na yo, etika bango, mama na yo, etika ye, obali na yo, etika ye, mwasi na yo, etika ye, epe la moto, lelo, epe la moto, liwa, liwe pe la moto, epe la, epe nzana, epe li, epe ba, epe li, mwasi mita, lelo, mpwekose, ekwei, mwara prematu, lelo, mwaplanise, epe nzana, lelo, panza ya go, matu epe li, panza ya go, matu epe li, panza ya go, matu epe li, espide ma, chauffeur, forme la gognosse chauffeur le lot appela le lot appela le lot appela le lot appela liwa appela le lot mato liwa mato accident mato le lot mato liwa chauffeur la maladie appela le lot fire appela mato le lot mato le lot mato beta maboko possibilité le lot en précoce écoya en prématuré le lot Aujourd'hui, Epanzana, Epela moto, Epelier, Epela moto, Epelier, Epela moto, Epelier, Epela moto, Epelier, Liwanyo so, Lelo, Oye so siblé, Ekwei, Banana yo, Etikabango, Ansela, Etikabango, Accident, Ekwea, Ansela, Ekwea, Empoisonnement, Epela, Ansela, Lelo, Ya maladie, Epela moto, Ansela, Ekwea, Ya opération, Etikayo, Ansela, Etikayo, Ya cesarienne, Lelo, Ya noyade, Liwa, ya crash, epeli, lelo, ekwei, moto epeli, liwa, chauffeur, liwa, epe la moto, zela nyoso, epanzana, ya liwa, ebeba, zela nyoso, ekwea, ya liwa, onote, Jesus, tombola boko mbali na pambo la yo, inua mikono mili juu ni kubareke, lobi eza vendredi, kesho ni siku ya tano, lobi ezali suka ya sije na bisoyo, kesho ni mwisho ya hii mada yetu, Na zobonde la yo aliro bandeo kendele. Niko na kusi hii hali amboko naendea ndani. Kukitali suste. Usishuke tena. Matana ndibasio wana. Panda tena maingazi.
lundi. Na siku ya kwanza. Tuloba dimanche lundi. Kwamba siku ya kwanza. Tubandi 12e chapitre. Tunaanza kipindi ya 12. Je vous dis en vérité. Nawaambia kweli kweli. Ke chapitre hiyo. Kwamba kipindi hiki Eke kome ma victoire. Inenda leta ushindi. Na vina yo. Ndana maisha yako. Mwako lubi papa ya turu eza mukuse. Mwengine nasema ya hii turu iku ya mufupi. Na lubi eza doze iniki. Na mbia hii ni doze iniki. Ya turu oyu. Ya hii turu. Zambe na lola keko zolo kumbu na siya yo. Mungu wampigwa nenda kupata sifa. Tombola timi na yona pambu lango. Inua moja ya kumi yako ni ibariki. Kesho ukuje mbele ya wakati. Kwa sababu kesho tutakuwa na wakati mrefu wa kuomba. Hallelujah. Na pamboli dime na yo. Amen. Na pamboli ofrande na yo. Amen. Na pamboli ton action de grâce. Amen. Premise na yo na pamboli yango. Amen. Mutu moko te aluka nzambe pe ayo kisa masoni. Amen. Ba unyonso ba luka nzambe na bo solo. Hallelujah. Zambe amimoni sepa na bango. Amen. Kaka nzambo yo lakaki okeko sambela. Hallelujah. Amimoni sana vina yo. Amen. Obimi oyisi batuna ke eglise. Hallelujah. Oyeko sambe la nzambo ya kelali kolope na se. Hallelujah. Tika nzambe wana a pourvoir na ba besoin na yo. Amen. Je te bénis ce soir. Hallelujah. Quel que soit ton problème, le Dieu tout puissant a la solution na makambo na yo. Amen. Quel que soit ta maladie, nzambo ya bikisaka. Hallelujah. Amimoni sana vina yo. Amen. Na kompo na Yesu Kristo. Amen. Ezana mutu moko te aye pa na ye azonga ndenge ya Hallelujah. Kaka nzambe yo ntimela. Hallelujah. Amimoni sa puissama na vina yo. Amen. Je te bénis ce soir. Hallelujah. Na kompo na Yesu Kristo mokonzi. Amen. Amen.